Kukaa venye nataka. Nakwambia tutaachana wewe. Tuachane. Tunaachana. Tuachane. Mtotikane. Tuachane. Niachie watoto wangu. Niachane na wewe. Ndovu ni kuu. Na si uende kwenye mtu wenu. Ni janga na si jangali. Haya acha ni jangali. Nimejiona. Na utikidoreka wewe. Na adabu. Mama wa rika yako wako sawa. Wako sawa. Mama wa rika yako. Mama wa rika yako hawavai longi na dress. Na hii ni loose cover. Nani ajui? Hii ni loose cover. Na unaweka glitter, unarusharushia glitter kidogo hivi. Eh, sasa unaitwa wa sasa unaitwa wa gari, unavaa hii na kaa gari. Maroro. Uya maroro. Jiangalie. Najenda huyu. Mbona jeshi mkwanza? Mama, wewe ni vile tu unasemaga siwezi kuonga mwanamke. Eh, wewe. Fanya kitu tafanya. Naweza kuonga uangalie mahali pamoja, but I cannot beat a woman. Unanibo. Unanibo. Ah! I quit this relationship. I'm single man. You're single. I'm single man. Toka basi uende. Enda. Mimi utaniheshimu. I'm your husband. Siwezi kuheshimu. Hii nakakoti made to sadi ni ya kaka. Unanga goingine, kuniibisha huko kwa mama wengine. Kila time nikakoti kale kamoja kamoja. Ni kama sikupeagi mawaidha ya kuoga. Hii, kazi ni kumika pombe. Hadi ya wasitana sijui unaigizaga box huko kwa kirabu na abianga nini. Ama ni pesa zaina kupeaga. Eh? Uwezi jitafutia kazi. Kuna box yako ilienda? Kuna box yako ilienda? Kuna nguo yako nimerudia? Kuna pombe yako nimekunywa? Wewe? Tani zingine isipokuwa tu wako kamoja sijui. Bebe, shhh. Nyamazi. Bebe, shhh. Dani, usi shout. Hakuna kuambia na ukweli. Sawa sawa? Sawa sawa? That's right. Hakuna ni ibisha. That's right. Nana ni ya nakuchoko. Ni ya warivyo hako igine. Abu fukuli, fukuli ya mrako wakare ni nani? Haraka. Very fast. Haraka. Sasa karibu. Haya. Eh. Mko poa? Sasa. Haya. Poaje? Mko poa. Haya. Sasa. Haya ya brother. Jambo jambo. Jambo. Haya, karibu karibu karibu. Salama. Karibu karibu. That's right. Tumewakavia sana. That's right. Mnaendeleaje? Tuko salama hapa na my wife. Tumetulia tu tuko tunaongea kidogo mambo ya familia. And we thank God for this far. Oh, yes. Yes. Hakuna ubaya? Okay, kalia kidogo, kiti. Kalia nzuri kiti. Hata ninaambia huyu ataanguka. Anaweza songa tu nyuma. Songa na hapo. Usianguke. Shida iko mko salama? Mambo iko salama? Lakini yes. Tujirekine. Kitambo sana. It's been a minute. Yes. It's been a minute. Kuna mwea ukiendea mchele. Ah, hiyo time ulikuwa unatoka wapi? Ulikuwa umetoka Padea. Mtoka Padea nikateremuka hivyo na nyuki nikatoka ile huko. Na nyuki ndio. Nimetoa bibi. Yes. Hiyo ni vizuri sana. Sasa wapatie chai my wife. Nitakukuna chai my wife. Good bianu. Tunaweza kwanza kaa. Tunaweza kaa kwanza. This is Gekonyores family here. Mambo mkwaje wanangu? Tumekuja kusema ukweli. Tumekuja juu. Okay, unajua tuna look up to you. Yes. You've been married for quite a long time. Yes, this is our see, tuko just 18 year, right? Yeah. Na si tuko ni juzi tu. Yes. It's 1 year down the line. So wacha aseme yeye ndo anajua shida yake na nini inafanya hii boma hii ndoa yetu hata mahali tumefika sio ni hata maana. You know? Yes. You as a man, niko very sure you are understanding my aspect. Whatever I want to say. Yes. You know? Yes. But for her, yeye ni mwanamke. Wewe sema. Sema na usifiche kitu yoyote. Sifichi. Ndio maana tumekuja kwa waju. Nimeona shida kwenye iko my wife. In short, muko na issues kwa nyumba yenu. Issues mingi issues. We were there 10 years ago. Vita, mambo ya kupigana,
Najua mnapika na mambo ya wasichana relationships sana, right sana. Yekonyore, yes, you know hata the issue is ile kitu inafanya inanipatia masikitiko ni ya kwamba yeye ni bibi yangu. Okay. Yeye ni mke wangu. That's right. Nimemuoa. That's right. Nimemurashiria. That's right. Nimepeleka kila kitu. That's right. Sasa shida yake. Yes. Hata after nimepeleka me na mo. Yeye kazi yake kujipodoa, kujipodoa, kufurahisha tu vijana, vijana si urembo ndo aliona. Waja wa makeup. Najua naitwa hivyo. Lakini hiyo rembo si. Lakini unasahau uko na bwana unafaa kushughulikia. Sasa hiyo kitu. Bwana mganga sio bwana. Sasa wewe wanja. So kenyiko nyanashinda kwa kioo tu. Yeye kazi yake ni kioo. Na si kioo cha jamii. Hiyo hata hiyo hata haikaribiani. Kuelewa. My wife, I think hawa Kenya wako nayo ni wanapigana kwa sababu ya issues za family. So what I can advise you guys, because we are your role models. Si ndio? Kitu ya kwanza ni heshimu ndoa. Sawa sawa. Na hiyo ndio kitu yeye hafanyi. Ngoja, ingekuwa kwako, come on. Heshimu mke wako. Sawa sawa. Kama ni nyumbani kuja mapema. Yeah. Kama ni pombe wacha. Kuja mapema na pombe. Sawa sawa. Kuja mapema. Lakini sasa unafika kwa mapema. Rejea na kumbuka unachezaga PS, si ndio? Mambo ya PS sasa you getting old, una mature, FIFA watia vijana, wewe na wewe mke. But it's been a long time. I understand. Wewe na wewe na wewe heshimu bwana yako. Akitoka FIFA kucheza na mabeste wake. Sawa sawa. Nimwambie tu usikwenda kila wakati, kama ni mambo ya pombe mwambie usikwenda kila wakati, I mean your husband. Sawa sawa. Because we've been living with my wife here for the last 16 years, I've said earlier. And hakuna mahali tumekuwa tukikoravishana, hajai kosa kunirespect, hajai nitukana, hajai nyanyo vibaya. Unaona venye mmeishi miaka mingi. Vizuri sana. Sasa sisi mwaka mmoja hata tutaenda mahali. We don't quarrel. Because we understand each other. Hatuwezi enda mbali. Yes. Kama kazi yake ni kujipodoa, alafu kuenda kufurahisha tu vijana huko nje. Anasahau yeye ni mke wa mtu. Mke bomba. Ametolewa mbuzi. Hii urembo ndo uliyo. Nimeelewa, fanyeni hivi kwa sababu we were discussing something with my wife about our trip. Nini tu mtaenda tu mtulie, lakini muhakikishe ya kwamba mmeheshimiana. One of the first thing you need to understand is respect your wife. Right? Respect your wife. Umwambie kitu. Eh, wanjua unapaswa kama bwanako nenda mampikia. Yes. Napata mwe chakula iko ready. Akitoka kazini maji iko bafu. Iko warm, prepared. Akikuja kazi yake na kula. Muulize ni lini mwisho alifanya hivyo. Muulize siku yake iko aje. Ndio, at least hiyo marriage yenu isonge. Yes. Najua apendi maji lakini my husband. Yes. Mwambie yeye ndo anafanya anifanye nipande hiyo maji. Yes. Asikula asikali hiyo maji. Na ufai kulazimisha mtu kuwa. Haya, sawa sawa. Asanteni sana. Wacha mujisikie. Mnataka kuenda saa hizi kwani? Kama kuna chakula tunaweza kula. Ndio hiyo mpio mchezo mchezo ndio inaharibu ndoa. Si tulikuwa tumesema ndio inaharibu ndoa. Actually, tukienda kwetu hakujapikwa. Yes. Kwa sababu yake. Kwa sababu ni hivi. You need your time. Yeah, spend money on her, you know, spoil her. She's beautiful. Sawa sawa. Treat kama queen. Sawa sawa. Na pia yeye change. There is a new one unaona tukubekaa hapa. Alikuwa anataka kubadilisha hii nguo. Ameona amekonayo na mimi nibadilisha hizi twende out. So do the same. Asanteni. Nitakuwa aje. Asanteni kwa kuja waje. Ufuatilie maagizo sawa. Sawa aje. Asante. Na John taka sawa. All right. Okay, bye. Ha, no, mupendane kabisa. Sawa. Very nice. Very nice. Salimiane huko. Okay. He good. Huko gano. Chek. Wewe. Watu unaweza ambia watu mambo ya kupika. Mimi umenipikia nini? What have you cooked? What have you cooked? Wewe unajua respect. Wewe unajua respect. Please. Soma nikisoma nikaenda kwa ngoja nikukunyosha nini? Ngoja nikukunyosha.